Iliza tufikia hivi punde ni kwamba mke halali kabisa wa meneja wa Diamond Platinums hapa na mzungumzia Babu Tale amefariki dunia asubuhi hii ya leo ya tarehe 28, ambapo taarifa za awali zinadai kwamba amefariki dunia alipokuwa hospitali ambapo alikuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tumeweza kuona hata mtu wa karibu kabisa na WCB hapa na mzungumzia Esma Platinums, naye pia kupitia Instagram page yake aliweza kuposti picha ya Babu Tale pamoja na mkewe ambaye amefariki dunia siku hii ya leo, na kuandika maneno ambayo yanaonekana wazi kabisa kitu hiki kimeweza kuwaumiza sana watu wa WCB pamoja na wapenzi ambao walikuwa wanampenda sana mkewe hapa wa Babu Tale. Na aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba sitaki kuamini umeondoka, umemwacha kipenzi chako. Shami, umepatwa na nini jamani? Nakumbuka siku ya mwisho kukuona Mbezi, Tale kaingia ndani kwa Nasib, mimi nakupa kampani usiboreke. Tumepiga story nyingi za maisha Shami. Na kuita wai umekwenda mapema, bado watoto wanakuhitaji jamani. Kisha kamaliza kwa kuweka vimoji vya kulialia kuonesha kwamba kifo hiki hapa cha Shami kimeweza kumuumiza sana moyoni mwake na kimeweza kumsikitisha sana. Yani bwana Waswahili wanakuambia kwamba machungu yakizidi muda mwingine unaweza hata kukufuru, lakini ndio hivyo, Esma Platinums anaonekana kuumizwa sana na kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini so Esma tu, hata pia Juma Lokole naye aliweza kuposti picha hiyo hiyo ya Babu Tale pamoja na mke wake, na yeye aliweza kuandika maneno mazito sana katika posti hiyo hapo ambayo aliweza kuiachia kupitia Instagram page yake. Lakini pia hata Wasafi TV kupitia Instagram page yao wameweza kuposti na kuhakikishia watu kwamba taarifa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Babu Tale na habari inayosema kwamba mke wake ameweza kufariki dunia siku hii ya leo sio taarifa ya uongo, ni taarifa ya kweli kabisa, maana waliweza kuposti picha ya Babu Tale na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba tanzia mke na mama watoto wa meneja wa lebo ya WCB Hamis Tale ama Babu Tale, Shami amefariki dunia mapema alfajiri ya leo. Wasafi Media tunatoa pole kwa familia ya ndugu yetu Hamis Tale katika kipindi hiki kigumu na kumwombea kwa Mungu ampe nguvu na ahueni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walimaliza kwa kuandika hivi kuonesha kwamba taarifa ni ya kweli kabisa na imeweza kuwasikitisha sana Wasafi Media, Wasafi TV na watu wote wa karibu sana na Babu Tale. Na sio hao tu, bali pia hata Mama Dangote naye aliweza kuposti picha ya Babu Tale pamoja na marehemu mkewe Shami na kuandika ujumbe mzito sana ambao unaonesha wazi kabisa kitu hiki kimeweza kumgusa sana moyoni mwake na kimeweza kumsikitisha mno. Lakini sio yeye tu, hata wasanii wakubwa wengine pia wameweza kumposti Babu Tale na kuweka pembeni ule utimo kwamba yule ni timu fulani, wameweza kumposti na kuonesha kwamba kweli kitu ambacho kimetokea kimeweza kuwagusa watu wengi sana. Lakini pia tumeweza kuona hata Romy Jones na watu wengine wengi wameweza kumposti Babu Tale pamoja na marehemu mkewe Shami na kuweza kuandika maneno ambayo ni mazito sana. Lakini hizi ni taarifa za awali, taarifa kamili tutakuletea pale ambapo mambo yatakapokuwa yamekaa sawa, maana sasa hivi bado taarifa kamili hazijapatikana. Hivyo zitakapopatikana tutakuletea hapa hapa moja kwa moja. Sisi na uongozi wetu tunatoa pole kwa meneja huyo hapa wa WCB, I mean Babu Tale, kwa msiba mzito ambao umeweza kumfika siku hii ya leo, na tunamwombea Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu anachopitia. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.